simu vipi? Na hiyo simu haraka haraka unakuja kupokelea nje nini? Hamna, unajua mume wangu mtandao nani unasumbua. Kwa hiyo nikaona bora nitoke huko limadi tuweze kuelewana vizuri. Maana unajua mume wangu nilichukua video la kwa mama Nabi basi anandae. Alafu mume wangu anapiga tena. Mama Nabi tena? Mama Nabi. Karibu shem. Mambo. Sa vipi? Shwari mzima. Namshukuru Mungu. Niambie. Umepotea? Ah, nipo. Eti. Mariamu bwana amemkuta. Ah. Siwezi wala. Usipokwenda kuja kwa jina mke wangu. Ngangu mke Mariamu natosha. Ah. Hilo mabwana sasa hivi ashaolewa. Yupo? Yuko wapi? Ah. Mama Nabi. Yeni shoga yangu uko fast, ndio tutakuongea sasa hivi tu mbona ushafika. Wewe. Umeongea na mie sasa hivi wewe? Shoga yangu tuliongea hapo. Umeongea na mie saa ngapi shoga yangu? Muda gani umeongea na mie wewe? Sawa. Muda gani shoga yangu niambie, muda gani umeongea na mie? Ongea, umeongea naye saa ngapi? Ongea. Maana bitoko umesahau, si uliongea hapo. Wewe umeongea na mie saa ngapi shoga wewe? Wewe umeongea na mie saa ngapi? Nimefuata hela yangu akijola mambo yasiwe mengi. Lakini stop. Ninachotaka hela yangu la kijola. Sitaki lakini wala mlaka. Ninachotaka hela yangu akijola. Wewe sio kwamba unaongea kwenye simu. Ongea naye hapa sasa hivi kijola yake unampa saa ngapi? Hapo hicho kwenye simu uko naongea naye utaniambia baadaye. Ongea naye hapa kijola yake unampa saa ngapi? Ushaelewa? Baadaye basi. Usiniambie hilo jicho. Ninachotaka wewe langu akijola. Mwanamke anajiita Mariamu mabwana. Mariamu mabwana utakuwa wewe shogangu. Mariamu mabwana, Mariamu mabwana hata hela kulipa kijola huna. Unajua tu ukivaa kijola chako unakishikilia, unatembea atingisha hilo tako utakoyeye huna. Ninachotaka langu akijola, sitaki mambo mengi. Ninachotaka nataka hela ya kijola. Upo? Nataka langu akijola. Mambo yasiwe mengi. Hilo jicho lako mama. Liishi hapo hapo. Umeelewa? Ninachotaka hela yangu ya kijola. Usinilembule hilo jicho hilo. Nataka hela yangu ya kijola. Kwa hiyo mimi ninapokuwa nakupa hela wewe ukalipe kijola wewe kaacha kutumwa kunokocha kuongea na wengine, si ndio? Hamna mume wangu lakini huyu. Nilisahau mume wangu alikuwa sio nani huyu. Mama Nabi ile mwingine anaikaa pale juu bwana mume wangu. Hey, jamani kwa elimu ninachukua kijola changu mimi atakata mwanangu. Haya shem. Yule mama Nabi yule kule chini muuza samaki. Huyu mama Nabi nikukopesha nani muuza vijola. Wapi na wapi mwingiliana? Mume wangu ni kijola, kwa ni kijola tu si huyu alikiacha kwa yule mimi nikananiliu ndo nikachukua kwake sasa ndo hela siamtoa nipeke kule kwanza. Point sio kijola, point ni hiyo simu ya mama Nabi ulikuwa unaongea na nani? Nani uko ongea naye kwenye simu? Sasa mume wangu si mama Nabi kananiliu mama Nabi mmoja samaki yule ndo yupa. Naomba uniambie, naomba uniambie vizuri wewe. Mariam nishachoka tabia zako. Kila siku mtani ni wewe, kila siku ni wewe. Kwa nini lakini? Mama nimechoka kukuvumilia. Sio nimechoka kukuvumilia. Raundi hii nakurudisha kwenu mama. Ushaelewa? Nakurudisha kwenu. Mume wangu ananirudishaje nyumbani lakini sasa mimi mume wangu. Vituko vipi? Umeleka kuanisha godoro hapa. Nimekuvumilia. Godoro umeanisha hilo. Nimekuvumilia. Majirani wananicheka. Mtako kujisi mtako kujozi. Mariam mabwana kujozi mali mabwana kujozi. Leo hii ninakuvumilia kwa mambo mengi. Leo mama hii nimechoka. Nilikuwa na kanyiro gani nimeahirisha. Mume wangu basi nisamehe. Ngio chukue vyako. Kwenye. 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 Kwenye.